yapo ndani ya jezi yetu ya Young Africans. Tufungue huu mjadala kwa kuiangalia jezi ya kwanza, jezi yetu ya nyumbani ya Young Africans ambayo umeitengeneza msimu huu. Kama unavyojua katika ubunifu ambao unaofanya kwa timu yangu ya Yanga, jambo kubwa nalitizama ni maudhui ambayo yapo katika kila jezi tunayotengeneza. Na hii jezi ya sasa hivi maudhui yake tuliyotengeneza inabeba taifa letu. Kwa hiyo tumetabanisha bendera ya nchi yetu kwenye jezi husika, na kama ulivyoiona ni kwamba ina details. Na details ambazo ziko katika jezi hii ni bendera ambayo utaiona kwenye upande wa mabega. Bendera yetu kama unavyojua ina rangi ya blue. Utaona ya njano, utaona kijani pamoja na nyeusi. Kwenye mabega. Kwa hiyo kwa miaka 89 tulikielekea 90, utaona kabisa timu yetu ya Yanga sasa hivi imeweza kuwa na kushinda makombe 30. Kwa zile nyota, kwa kila nyota inawakilisha makombe 10. Makombe 10 ya ligi ya ndani. Ya ligi ya ndani. Umenielewa? Na yako katika rangi ya dhahabu. Wow. Ehe. Ukitoka hapo, ukitizama sehemu ya kifuani, utaona bendera yetu ya taifa imewekwa pale. Kwa sababu sisi ndio wawakilishi wakubwa kwenye ile taifa. Sisi ndio timu kongwe yenye historia kubwa kwenye ile taifa. Kwa hiyo sisi lazima tujisifu, tufanye nini? Tunasema tuvimbe na tutambe. So pale utaona kuna bendera. Lakini hatujaishia hapo. Utakuta kuna chapa ya mdhamini mkuu ambaye ni GSM. Kuna rangi ya dhahabu iko pale. Lakini tukienda yote katika jezi, texture, material ambayo imetumika ni ya kimataifa zaidi. Na itakuwa ndio ya kwanza kuonekana ndani ya Afrika na kwenye timu zetu za hapa ndani. Eh bana, hii jezi ya kijani kumbe inabeba maana kubwa kulikweli. Kwanza inabeba taifa letu, namba mbili inabeba mataji ya ligi ambayo tumeyashinda, mataji 30. Na sheria ngoi imezungumza kitu kikubwa hapa. Umeweka kwa rangi ya dhahabu. Gold. Gold. Mataji 30 ya dhahabu. Lakini la tatu pia ni hii logo ya hii nembo ya Tanzania ambayo kifuani, bendera ya Tanzania ambayo kifuani mbele hapa. Kwa hiyo jezi hii bwana inakuwakilisha mwananchi kuwa bingwa, lakini pia kuwa mfano wa kuibeba Tanzania kwenye upande wa michezo. Hapo sheria ngoi bwana tusisahau pia kumpa maua yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabisa, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa mengi mazuri ambayo ameyafanya kwenye sekta yetu ya michezo. Hivi ninavyozungumza sasa hivi, sekta ya michezo Tanzania huu kwenye football tunapiga hatua kubwa kulikweli, na hiyo ni kazi nzuri ambayo inafanyika na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Wananchi, nafikiri mmesikia maelezo mazuri ya jezi yetu ya nyumbani, jezi ya kijani. Hivyo ukienda madukani, jua tu haununui jezi ya nyumbani, bali unanunua jezi ya kibingwa yenye nyota tatu zinazokuwasilisha wewe kuwa bingwa mara 30 wa ligi kuu ya Tanzania. Sheria ngoi bwana, hongera sana. Nashukuru sana. Hiyo idea uliwaza ndani kulikweli yani. Unajua sisi ni wabunifu. Kwa hiyo kila tukio tunalipika. Wewe mtaalamu kaka. Kwambie wewe ni mtaalamu na sikukosea kuitwa gwiji. Watu wataanza kuelewa muda sio mrefu.